Lakini tuelekee barabarani ambapo watu 57 wanauguza majeraha baada ya basi walokuwa kisafiria kuhusika kwenye ajali katika barabara ya Sotik kuelekea Kisii. Inakisiwa kuwa dereva wa basi la Pelican Classic alishindwa kulidhibiti na kugonga nguzo ya umeme kabla ya kubingiria. Majeruhi wanapokea matibabu katika hospitali kadhaa kaunti ya Kisii. Maafisa wa polisi wa Keroka kaunti ya Nyamira wanaendelea na uchunguzi. Kufika hapo nikakuta gari imelala na watu wanaanza kulia, ndio tukaingia ndani tukaanza kumomoa na kutoa watu. Wengi wao walikuwa wanakatakatwa, watoto wanakatwa, wengine wanapigwa kichwa. Alikuja raini ya huyu alikuwa anatoka Nairobi. Alipokaa na msukuma huyu mwenye alikuwa anaenda Kisii akajaribu kumwepa. Alipomwepa akatumbukia kwa mtaro na kubingilika mara kadhaa. Ningetaka kutoa mwito niseme wakati huu wa Christmas. Umesema madriver wao waangalifu.